Kiongozi mkuu wa Iran Mojtaba Khamenei amesema kuwa Jamhuri ya Kiislamu italinda uwezo wake wa kinyuklia na makombora kama rasilimali ya taifa licha ya juhudi za rais wa Marekani Donald Trump kutaka kuafikiwa kwa makubaliano kuhusu swala hilo. Peter Mwangangi anaeleza zaidi. Kupitia taarifa iliyosomwa kwenye televisheni ya kitaifa ya Iran, kiongozi huyo alisema kuwa, na hapa na mnukuu, Wairani milioni 90 walioko ndani na nje ya nchi wanachukulia uwezo wote wa Iran kisayansi, kiviwanda, kiteknolojia, bioteknolojia hadi uwezo wa nyuklia na makombora kuwa rasilimali ya kitaifa, na tutazilinda kama tunavyolinda maji, ardhi na anga ya nchi yetu. Mwisho wa nukuu. Kiongozi huyo mkuu wa Iran aliongeza kuwa mahali pekee ambapo Wamarekani wanapaswa kuwepo katika ghuba ya Uajemi ni chini ya maji yake, huku mlango wa bahari wa Hormuz ukiendelea kudhibitiwa na Iran. Khamenei amesema kuwa kambi za kijeshi za Marekani zilizoko katika eneo hilo la ghuba ndizo zinazochangia ukosefu wa usalama katika eneo la Mashariki ya Kati. Bei ya mafuta yamepanda tena kwa kasi, huku mafuta ghafi ya Brent yakifikia dola 126 kwa pipa, bei ya juu zaidi katika kipindi cha miaka minne. Hali hii inafuatia ripoti kwamba jeshi la Marekani linajiandaa kumpa taarifa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mipango ya msururu wa mashambulizi mafupi na yenye nguvu dhidi ya Iran. Ongezeko hili la bei pia linachochewa na taarifa kwamba Rais Trump huenda akaongeza muda wa kizuizi wa kijeshi cha bandari za Iran kwa miezi kadhaa zaidi. Katika ujumbe wake wa hivi karibuni, kiongozi mkuu wa Iran Mojtaba Khamenei aliangazia usimamizi mpya wa mlango wa bahari wa Hormuz ambao Iran imeufunga kabisa. Wizara ya afya ya Lebanon inasema kuwa watu 9 wakiwemo watoto 2 na wanawake 5 wameuawa katika mashambulizi ya Israel kusini mwa nchi hiyo. Haya yanajiri huku jeshi la Israel likitoa onyo lipya la kuwataka wakazi wa miji 8 nchini Lebanon kuhama nje ya eneo la kusini ambalo Israel imelichukua na kulipa jina la eneo la usalama. Jeshi la ulinzi la Israel IDF na kundi la Hezbollah wameendelea kushambuliana licha ya mpango wa kusitisha mapigano uliotangazwa nchini Lebanon mapema mwezi huu. Katika maoni yake hivi karibuni, rais wa Lebanon Joseph Aoun amelaani kile alichokiita ukiukaji unaoendelea wa Israel wa kutoa wito kwa shinikizo la kimataifa ili kuilazimisha kusitisha kuwalenga raia na wahudumu wa afya. Israel inasema mashambulizi yake yanalenga kuondoa tishio linalotokana na Hezbollah. Kampuni ya teknolojia ya Meta inakabiliwa na shinikizo la kueleza kwa nini ilisitisha mkataba mkubwa na kampuni iliyokuwa ikitumia kufundisha mifumo ya akili unde yani AI muda mfupi baada ya baadhi ya wafanyakazi wake nchini Kenya